Meru hoye! Meru hoye! Meru hoye! Nitoboya ama nisitoboya? Si mnajua mimi ndio jicho pevu ya Kenya kwanza. Nitoboye! Keraito Murungi na wale wengine wote magavana, kwa sababu wameimba pesa ya kutosha, wameambiwa ni lazima waunge mkono huko au washikwe. Je, nyinyi ndio mliwatuma huko? Nyinyi ndio mliwatuma? Nyinyi ndio mmesema kura yenu ni huko? Wangapi watampigia Ruto kura? Sasa kule Mombasa na pwani kwa jumla, tumefunga hii kazi. Tumesema tarehe 9 mwezi wa 8, mtoto wa hasla ni lazima akae meza moja na mtoto wa tajiri. Kwake Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta, wachana na watu ya bodaboda, wachana na mahasla, enda ushike wezi wa KEMSA, enda ushike ya watu wamekula pesa ya Wakenya. Tatua mambo ya Wakenya, sio kudhulumu Wakenya. Simunataka mko na njaa? Simunataka chakula? Simunataka fertilizer? Simunataka kazi? Sisi ndio tutapanga kazi yenu tarehe 9. Mko pamoja na sisi? Niwafundishe kuimba. Niwafundishe kuimba. Na hao wakora wakija hapa, muwe mkiwaimbia hii wimbo nitawafunza, sawa? Nataka tuimbe hivi. Kwanza nisikize. Azimio hatuendi tena. Azimio hatuendi tena. Azimio hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Tuko pamoja. Tuimbe pamoja. Haya, twende. Azimio. Azimio. Azimio hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Harambee. Mungu awabariki.